mkuu. Haa wazee, Kikuyu Council of Elders, mimi na Mudavadi tukaenda nao kwao, wakatuambia watatupatia kura. Tukaenda kwa hawa wa Kalenjin mara kwetu, wakatuambia watatupatia kura. Atuoli akatuambia atatupatia support. Mudavadi is here. If I'm lying, zahui kana nenya ambore nzi mukata. Wana beru. Loku wate ibundu wabalanga anga. Wabasakulu basaywe balaha barulanga. Sikura tibalichi wangua. Kadimu polling ya. Jemaya kioni wali running mad. Baku beru kumutabati ikura. Tawa. You elders, you cannot come here and start planning us and cheating us when what you say here, you don't say it back home. Na nyinyi Kikuyu Council of Elders msikie vizuri. Huyo Mwai Kibaki. Watu walikuwa wamemkataa completely. Lakini mimi Bonny Khalwale karibu ni uwawe hata kari yangu ikachomwa kwa sababu I wanted to give Mwai Kibaki a chance. Hata hawa watu wa Idaho wakanipigia kura na kupigia Kibaki. But when I came with weekly from Sari Gravity, nyinyi wazee, you had gone. You are not there. Nyinyi wazee wa Kalenjin wenye mnakuwa hapa, kura ya Gideon Moi yenye mlisema tukitembea na Mheshimiwa Mudavadi, hiyo kura mbona hamkupiga, mnakuja kupikia hapa leo? Haleluya mrembe. Mimi ndio nimekataa. Nikiwa bado niko hai, hakuna mtu atapanga Mluya. Waluya wenyewe tutajipanga. Tukijipanga vizuri, sawa. Tukijipanga vibaya, sawa. Lakini muhimu tu wenyewe tutakuwa tumejipanga.